NASA! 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 Hawa ni wenzetu, Kalonzo Musyoka, Musanya, Badundabari na wanakuja. Lakini sasa, tuko hapa na Kirugi Mtomkindia. Aliyekuwa waziri, nataka aseme jambo. Ato bana kamugeni. Okay deni nenge. Asante ni. NASA hawa. Nataka kuona watu wachuka na daraka nini wote wako ni jambo moja. NASA hawa. NASA hawa. Mimi naitwa Kerugi Mtomkindia. Nilikuwa waziri. Nimefanya kazi hapa sana kwenu. Hata kukata hii daraka nini kaunti ni mimi na kina Kagwema walifanya, na wakati huo tulikuwa kwa serikali ingine. Leo nimekuja kuwaambia watu wetu, nimekuja kuwaambia kwamba kuna change, kuna badiliko. Niomba tubadilike, tuwe kama Wakenya wengine. NASA hawa! NASA hawa! Ni kwa nini? Ni kwa nini Uhuru ataenda nyumbani? Ni kwa nini Ruto ataenda nyumbani? Kwa nini yetu wa Meru kutoka Gochi mpaka Ntonyere? Siwezi. Sisi hatuibi. Lakini serikali ya leo imekuwa serikali ya wizi. Kwa hivyo wizi waende nyumbani. Wizi waende wapi? Wizi waende wapi? Vijana kama unyinyi, unaona msichana analewa pesa na gunia kutoka kwa National Bank. Alafu nyinyi hauna ajira, hauna pesa kwa mfuko, na hiyo pesa ni yenu. Hiyo pesa ni yenu. Ukinunua unga, ukinunua mkate, ukinunua chochote unalipa ushuru. Lakini badala kusaidia hiyo pesa kusaidia nyinyi, kusaidia wananchi wa Kenya, mtu mmoja anachukua na agunia natoka banki anaenda naye kwake nyumbani. Vijana, mtakubali mambo hayo? Mtakubali mambo hayo? Kwa hivyo Uhuru waende wapi? Nyumbani! Na Ruto waende wapi? Nyumbani! Wezi wote wa Kenya waende wapi? Nyumbani! Hapa Kenya tunahitaji Magufuli! Tunahitaji Magufuli! Magufuli wa Kenya ni nani? Magufuli wa Kenya ni nani? Soeni na huu! Magufuli wa Kenya ni nani? Magufuli wa Kenya ni nani? Tusafishe nchi yetu. Na sisi wa kuhu yetu wa leo toka watu mpaka tenye tutafaidika. Zile ndao tumeahidiwa azija jengwa. Barabara gani azija jengwa? Kila wakati pia ahadi. Kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa. Hakuna chochote. Kwa hiyo kuanzia leo tumebadilika tukiwa wa Meru. Tumebadilika tukiwa wa Walakadiri. Kwa mwete nzima ya Upper Eastern imekuja chini ya NASA. Haya nikisema ODM sawa? ODM! ODM! Ford Kenya! Ford Kenya! Amani! Amani! CCM! Asante. Profesa Kindiki, ndugu mbele ya Mungu. Antuvetu vavarakanivi nkuvukevya muveni muveni kaeli antuvachuka muveni wilamba nombe madaraka
Namembe Namugambe na tubago jito die tugu makato nyeri. Asante sana Your Excellency. Asante sana mheshimiwa Wetangula. Na karibuni sana hapa nyumbani Baraka Nivi. Sisi tunajulikana ndio tunaamua kura ya Kenya kweli si kweli? Kweli si kweli? Baraka Nivi tukiamua mheshimiwa Raila Amolo Odinga atakuwa rais, ni kweli? Kusema hivi, wakora wote waende nyumbani. Wakora waende wapi? Wezi wote waende nyumbani. Uhuru waende wapi? Ruto waende wapi? Waigoro na wengine? Tunasema hivi, watu wa Tharaka Nithi, tunataka waheshimiwa ukiingia kwa ofisi, sisi tumetengwa. Tumefanya nini? Tunataka kuwa katikati ya serikali yako. Tunataka kuwa wapi? Tunataka kuwa kwa serikali ya NASA. Nataka kusema hapa mheshimiwa Raila, unaona tumejitokeza na tunasema tutakupigia kura kwa wingi, na kanithi utakusukuma mpaka uingie State House. Asanteni na Mungu akubariki. Uchi usiku akalala fofofo, asubuhi akapata aibu kubwa. Nani huyo? Nani huyo? Nani huyo? Meshindwa bade mime mji basi, mime mji basi, chukue chuka. Huyo ni mchawi. Huyo ni mchawi. Huyo mchawi anakimbia usiku, anakimbia uchi, sio? Alipewa chakula na bibi, akatoa nguo, akaanza kukimbia uchi, piti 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 piti, akachoka, akachoka, akasema usiku bado ni mchana. Sasa wacha ni lale kidogo, nikae hapa kidogo, baadaye nitapumzika, ndarudi nyumbani. Pale alipoketi akashikwa na usingizi mzito, akalala fofofo. Alipoamka amekuta kama kumepambauka, jua iko juu na iko pale na ako uchi. Akapata aibu kubwa, manake watu wanatembea hapa wakamkuta yeye kama ako uchi, sio? Jubilii, Jubilii wamelala miaka minne, wamelala tu fofofo. Wakiamka wakakuta kama hakuna mradi yoyote wamefanya. Sasa wanakimbia kila mahali, akikwenda Meru zindua mradi wa kutenga barabara, kwenda pande nyingine zindua mradi ya kuchimba maji, na miezi imebaki ni miwili peke yake. Bado Uhuru anakimbia hapa na pale, anazindua miradi. Barabara gani utatengeneza miezi miwili? Iko iko hata hospitali imejengwa miezi miwili? Iko iko miradi ya maji utafanya na miezi miwili? Hakuna maana yake wameshika uchi. Hakuna nigari jumuu utafanya miezi miwili imefika. Mwambia Jubilee bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye. Bye bye.
Jubilee kwa hili ya kuonana. Kuonana tunataka tuko hapo. Hawa ni wandugu wetu walikuwa wamebaki nyuma, sasa wamefika. Tuko hapo na ndugu Kalonzo Musyoka na Musalia Mudavadi. Tunajua mimi ni Joshua, unajua mimi ni Joshua, Kalonzo ni Caleb. Sasa tunaenda Misri, tunaenda Canaan, sio? Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Kuna mtu anataka kurudi Misri? Kuna mtu anataka kurudi Misri? Nani anataka kurudi Misri? Niona kwa mkono. Nani anataka kwenda Canaan? Niona kwa mkono. Tunaenda Canaan pamoja na tutafika tarehe 8 mwezi wa 8, sio? Siku hiyo tunataka unarauka alfajiri kwenda kupiga kura, sawa? Sio? Vijana mnaenda kupiga kura alfajiri, na kina mama na wazee, sivyo? Na kulinda hiyo kura isiibiwe, sivyo? Kila kituo cha kupiga kura tunataka watu watano, tano tano: mwenyekiti, katibu, mweka hazina, mama, kijana. Sawa? Sawa sawa. Siku hii ya kupiga kura mnaramuka alfajiri, kingia kule, kunakuwa na register pale, kipiga tip tip. Sawa sawa, tip tip. Sawa, tip tip. Sawa, ikipiga saa tatu wanatoa hiyo rekodi, wanaangalia nani amepiga, nani hajapiga. Sawa, wale hajapiga, vijana wanakwenda nyumbani, wasaka watoe nyumbani, waje wapige kura yetu, sio? Nataka kila mtu apige kura. Sawa sawa, sawa sawa. Alafu ikifika saa ile anahesabu, tunahesabu. Sawa, unajumlisha na tunajumlisha, unarusha na tunarusha, unatangaza tunatangaza. Sawa sawa. Mara hii hakuna kuiba kura tena. Mko tayari? Mko tayari? Ngapi wana tayari? Wana kwa mkono, wana kwa mkono, wana kwa tayari. Wacha niwapatie Kalonzo na Musalia wasalimu nyinyi. Mundu humundu, sawa? Mundu humundu. Chini na juu. Basi watu wetu wachoga mugani hapa, mnajua mimi Mudharaka Mkamba Mumeru Mchuka Mumwembe, nikiwa hapa niko nyumbani. Ni kweli si kweli? Wangapi anasema Kalonzo ako nyumbani hapa? Kwa hivyo ninafuraha sana kwamba mmetukaribisha. Kilichoko ni kwamba tunataka sisi safari hii wa Kenya wakae kama kitu kimoja, tusije tukagawanywa kwa misingi ya kikabila. Ukiangalia sisi wananazo wanasema Kenya iwe kitu kimoja, one nation one people. Kwa hivyo hapa Chuka umeendelea vizuri, Chuka University, barabara hii moja ya zamani mimi nilikuwa naenda kusoma Meru School, alikuwa tunapita hapa na OTC zamani zile, lakini tumeona vile hatua bado ni nyingi za kufanyika. Shida iliyoko Kenya saa hii ni kwamba maisha yamekuwa magumu sana, si ni kweli? Hata nyinyi ambao mnalisha Ikamba unajua bila Chuka hakuna Kalonzo, mimi nakufa njaa, si ni kweli? Lakini hata nyinyi sasa mna njaa, ni kweli si kweli? Ukiona rafiki yangu mwalimu
anaata Mudhomi alisoma Kitwisku. Na anajua mkimuuliza mjumbe ambaye anataka gavana wenu ataeleza Kalonzo ni nani. Na kwa hivyo lazima zote tushikane safari hii. Aswa sisi ambao tulikuwa kitu kimoja mkoa wa Mashariki. Kutoka Marsabit mpaka Kibwezi. Ni vizuri sasa tuanze kujua sisi ni jamaa moja. Hapa hakuna Mkamba, Mdharaka, Mwembe, Mchuka, Umeru ama Mkamba. Ama hata hivyo Kenya yote. Kenya yote. Kenya moja. Wangapi wanasema unga lazima bei irudi chini pamoja? Na najua kwamba hawa ndugu wamewaelezea. Mimi mnakumbuka nilikuwa waziri wa elimu for 3.5 years. Ndio tukabuni ile mpango wa free primary school. Sasa timu hii bado tunakutukisema September hakuna mtoto kutoka Chuka ama Dharaka Nithi ambaye hata mzazi ataumia akiulizwa karo ya form 1 mpaka form 4. Hiyo tumepitisha na najua ndugu zangu hapa wamewaeleza. Kwa hivyo sisi tuna mpango kamili. Na Jumatatu Nairobi, angalieni runinga yenu, utaona mikakati ya NASA vile ambavyo tunataka sisi tuwe kitu kimoja. Tunasema safari hii hakuna mambo kuongea mambo ya fitina ama vitu kama hivyo. Kuna wengine wameanza kusema ati NASA tutafufua maneno ya ICC. Tunasema hiyo ilikufa na hakuna kurudi huko. Ni lazima wa Kenya tusonge mbele kama kitu kimoja. Lazima wa Kenya washikane pamoja. Na mimi leo nafurahi kwa sababu safari ile nyingine wachungwa na ndizi. Nakumbuka tulisimama hapa. Tukafika Meru hakuna kitu kali kama ndizi ambayo haijaiva. Tulipigwa na hiyo ndizi. Lakini leo naona hali ya uvumilivu. Na mimi ndio nawashukuru zaidi watu wa Dharaka Nithi. Asa mimi nikiwa mmoja wenu kusema kweli. Kwa hivyo wangapi watatupigia Raila ukipigia kama utaki Raila ukipigia Kalonzo mpigia zilipo? Wangapi watapigia Raila na Kalonzo? Na mjue pia hii ni timu moja. Utakuwa pia na furahi juzi moja wewe bwana NASA. Umenikumbusha vile rafiki yangu Kiraito alipata shida. Kiraito alienda akasema hii kitu inaitwa NASA sitaki kusikia. Ai! Wote wakaimba NASA, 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 NASA. Kwa sababu sisi tunataka kitu kimoja. Lakini hawa wote ni ndugu zetu. Ni ndugu zetu hawa, tunaomba tu tushirikiane safari hii kusiwe na wizi wa kura. Na vile ndugu Raila ameelezea mipango ni kamili. Sisi wa Dharaka Nithi tusikubali kutumiwa ili hiwe sisi tunaweza kutumiwa kwa njia moja bila kujua watu waongeze kura zetu waseme ni za Jubilee ama ni za NASA. Kura yako iwe ni kura yako. Kwa hivyo Mungu abariki sana. Unataka kusikia bwana NASA? Unataka kumsikia NASA? NASA Musalia Mudavadi. Chuka mjambo. Uko tayari? Unajua hii ishara ya NASA? Mitwenge. NASA hawa. Chuka NASA hawa. Dharaka Nithi NASA hawa. Wakenya NASA hawa. NASA wote. NASA kabisa. Sisi kama Wakenya tunataka Kenya moja. Tumekuwa tukisema tunataka kura ya amani na pahali tunaenda tunahubiri amani. Ushindi ni kwa debe, sio kwa vita. Kwa hivyo sisi tunawasihi kama NASA mtuangalie sawa sawa kwa sababu tunataka Kenya iwe Kenya ambayo itaheshimika katika ulimwengu baada ya 8 mwezi wa 8. Hiyo ndio lengo letu. Kwa hivyo hatutaongea mengi hapa, safari ni ndefu. Tutakaa eneo hii siku mbili na bado tuko na ziara ya kwenda. Lakini mimi nataka niwaambie kwamba kile ambacho kinauma raia wa Chuka ndio kile kinauma raia wa Kakamega. Kama kuna bei ghali ya chakula hapa, hiyo pia inatupiga huko. Kwa hivyo hakuna mambo ya kusema ni ukabila hapa.
Na mimi nataka niwakumbushe, jana ndio ilikuwa siku ya mwisho ya bunge. Kwa hivyo sasa muko huru kabisa, na mtu asije hapa kumwambia yeye ndio mkubwa anamueleza mambo. Sasa nyinyi ndio wakubwa, na wakati wa kuamua umefika. Nasa wote. Nasa hawa. Nasa hawa. Nasa hawa. Asanteni sana. Uhuru must go. Uhuru must go. Uhuru must go. Naomba tupa